Utulivu utapatikana sasa ndani ya Simba? Ndani ya Simba kwenye swala la utulivu naamini sio rahisi kupatikana kwa njia hii ya kawaida. Ni lazima wakubaliane, upande wa Simba wakubaliane kwamba kitu cha msingi na ambacho miaka yote kama atashindwa kukifanya sasa hivi bado kitawadai ni kuhusiana na swala la katiba. Simba lazima ikamilishe katiba na lazima ifuatwe, na lazima mapendekezo muhimu ya kikatiba yafuate ili kuweza kupata kilicho bora, ili Simba hii iweze kupata uwekezaji wa kutosha, lakini pia iweze kuwa na uwezo wa kuingiza pesa, sio pesa ambazo ziko limit, ambazo zingine zinakuwa zinabakia benki, lakini kuna baadhi ya pesa zinatakiwa ziwepo mkononi, yani kwenye mfuko wa shati. Kwa hiyo ili hizo pesa za kwenye mfuko wa shati ziwepo, ni lazima kuwepo na wawekezaji wengi ambao wanaweza katia nguvu ndani ya Simba. Naamini Simba ni watu wa kuanzisha vitu bora sana. Huenda hata hiki kikawa cha kwanza kuanzisha na wakakifanikiwa, wengine akaanza kuiga kutoka kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa mchezo yote ya kwanza ambayo tumeiona, hawa ni majiant wawili ambao ni competitor, nazungumzia Yanga pamoja na Simba Sports Club. Ukiangalia leo Simba walikuwa wanataka sana goli ambalo pengine walikuwa wanataka alama 3 zaidi ili kuondoa pressure ambayo pengine Yanga wamezidi kuiweka. Tutayaona yale ya msimu yaliweza kumalizika, tofauti wa magoli kati ya Simba na Yanga. Ukiangalia formation ya muundo wa timu kwa kipindi cha kwanza, Steven Becker ni kama vile analazimisha kucheza mipira ya juu ili kusudi kumfavor Ousmane au Doumbia. Pengine hii sasa kumlazimisha kwamba mipira mirefu kucheza kwa Simba na toni ile sama ambayo tumelizoea kwa Simba itakuwa shida pia. Of course ni shida kwa namna ambavyo Simba sasa hivi inacheza, kwa sababu kila ambacho umekizoea kinakuwa rahisi sana kuliko kuanzisha kitu kipya. Kitu kipya kimekuwa kigumu sana kupata matokeo, kwa sababu hitaji kubwa la Beka ni kwamba kutokana na mshambuliaji ambaye anamtumia eneo lake la juu, ana uwezo sana mkubwa wa kucheza mipira ya juu ambao kweli mingi ameiwini. Dhidi ya Kagera Sugar kaigusa, lakini ilikosa target. Lakini pia ukiangalia baadhi ya wachezaji, mfano tumeona kuna baadhi ya michezo hata msimu uliopita bila kuwepo kwa maana Ibrahim Doumbia, kuna baadhi ya mipira ambayo wachezaji wa Simba waliamua kwa kupiga vichwa. Kwa hiyo naona wameongeza ubora sana, kwamba unaweza ukapiga mipira ya chini kwa sababu ya aina ya mshambuliaji aliyepo pale. Ukipa mipira kwenye miguu huwa hana uwezo mzuri wa tachi na vitu kama hivyo. Ukimpa mpira ya juu kwenye eneo la washambuliaji, mwalimu kaona kama kuna fursa ya kuweza kupata goli kupitia magoli ya vichwa. Kwao naamini training wameziongeza, lakini bado hawezi kwamba wanaweza kaacha kufundisha mipira ya chini. Utakuwa unakumbuka nimekwambia kwamba kuna baadhi ya pasi ambazo alizipata Doumbia ambazo zilikuwa ni pass penetration, ni pasi ya chini kabisa ambayo ukiangalia ni kile ambacho wamekifanya mazoezini. Kwa hiyo naamini mwalimu Steven Becker kaongeza kitu kingine ambacho ni cha kuzingatia sana, ni kuhusiana na mipira ya juu, kwamba wanapokuwa na nafasi ya kupiga mipira ya juu basi wapige, ya chini pia wapige. Ni pale ambapo wachezaji wenyewe wanakuwa wamepata fursa. Kwa hiyo naamini inawezekana na advantage kubwa, kwa sababu kama ukimtumia Doumbia ambaye anaonekana na uwezo wa mipira ya juu, maana yake anakupa uhakika wa kwamba anaweza kufikia mpira, kudisturb, au akipata target hizo kapatikana goli. Utulivu utapatikana sasa ndani ya Simba? Ndani ya Simba kwenye swala la utulivu naamini sio rahisi kupatikana kwa njia hii ya kawaida. Ni lazima wakubaliane, upande wa Simba wakubaliane kwamba kitu cha msingi na ambacho miaka yote kama atashindwa kukifanya sasa hivi bado kitawadai ni kuhusiana na swala la katiba. Simba lazima ikamilishe katiba na lazima ifuatwe, na lazima mapendekezo muhimu ya kikatiba yafuate ili kuweza kupata kilicho bora, ili Simba hii iweze kupata uwekezaji wa kutosha, lakini pia iweze kuwa na uwezo wa kuingiza pesa, sio pesa ambazo ziko limit, ambazo zingine zinakuwa zinabakia benki, lakini kuna baadhi ya pesa zinatakiwa ziwepo mkononi, yani kwenye mfuko wa shati. Kwa hiyo ili hizo pesa za kwenye mfuko wa shati ziwepo, ni lazima kuwepo na wawekezaji wengi ambao wanaweza katia nguvu ndani ya Simba. Naamini Simba ni watu wa kuanzisha vitu bora sana. Huenda hata hiki kikawa cha kwanza kuanzisha na wakakifanikiwa, wengine akaanza kuiga kutoka kwa upande wa Simba Sports Club. Tumalizaje Simba Yanga? Umeridhika na sajili zao ambazo zote wamesajili sasa, michezo ya kwanza ikiwa tayari? Umevutiwa na sajili ambazo zimesajiliwa? Kwa upande wa Simba mimi nadhani hawajasajili kwa kiwango kinachovutia sana. Zaidi kitu ambacho kimenifurahisha ni kupatikana
kwa Ismail Mgunda na kikosi cha Simba, huyu akiwa ni mzao ambaye naamini ataenda kufanya mambo makubwa. Ni kumpa muda tu azoeane na wachezaji wenzie, naamini ataenda kuimbwa sana. Lakini kwa wachezaji wengine ni kama Simba ilibakia na wachezaji wale wale ambao walikuwa nao mara ya kwanza, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Dumbia ambaye anategemewa aingie kwenye kikosi cha kwanza na ameingia, lakini hawezi kuprovide kitu best, yani manake mpaka aingie Elie Mpanzu Kibesawando amekwenda kufunga goli, lakini amefunga goli la kwanza na beki, yeye hajafunga. Lakini angalia kwa upande wa Young Africans, angalia kwa upande wa Peter Sherulile tayari kashafunga, na kama kocha au na kama mwamuzi jana, kama singekuwa amekataa ile goli la kwanza angekuwa na magoli mawili. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba kuna namna ambavyo Simba wao walivyosajili, wanaweza akasema tumesajili vizuri, lakini mimi binafsi kwangu nasema Simba bado wana kazi ya kwenda kufanyia kazi. Siku zinakimbia mpaka dirisha dogo, inawezekana bado kukawa na pengo la kwenda kusajili wachezaji, waanze kuwatafuta wachezaji wao wazuri sasa hivi. Kwa upande wa Yanga nina imani inawezekana hata mwakani tena, kama ambavyo wanasema, inawezekana pia ubingwa kwa ubeba, kwa sababu imebalance, yani Yanga imebalance. Ukiangalia kushoto watu wamejaa, kulia pia wamekaa watu, katikati, mbele, yani ukimtoa huyu ukimuingiza huyu unaona uzito ambao unafanana. Kwa upande wa Simba kuna uzito fulani unakuwa unapungua, mmoja akatoka mmoja akiingia, vitu kama hivyo. Nadhani kuelekea kwenye ubingwa, ikiwa ni hatua za mwanzo kabisa, Yanga bado mimi nawapa nafasi kubwa ya kubeba ubingwa tena. Ushambulia comment jana kuhusu Tore, namna ambavyo wako stahili kupitia kanuni bwana Rogano Israel. Umeona comment zako? Lakini mimi nimewazoea, madam mimi naongea fact, kitu mimi simuonei mtu yoyote, huwa mimi naona ni sawa tu, kwa sababu tunatofautiana mitazamo. Kwa shabiki anaweza kaibuka haelewi chochote ambacho nakizungumza, kaelewa labda clip ambao ni fupi, hajaelewa mantiki na ndani yake kuna nini na nini, unajikuta mtu kaibuka tu kaanza kutoa maneno makali. Yani kama uko kwenye mitandao ya kijamii maneno ya watu yanaweza kukuumiza, utakuwa mtu wa ajabu sana. Lakini madam kama unaongea vitu ambavyo unahisi vina uzito na kusaidia mpira na kusaidia mazingira halisi, kwa sababu siku hizi bwana kuna machawa wengi. Mimi sio miongoni mwa watu wanaitwa machawa. Kwa hiyo mimi black and white huwa ni mtu wa kusema ukweli. Ukweli kimchomo kimuumiza, lakini kuna siku atakaa atasema okay, jamaa anaongea vitu ambavyo vinausaidia mpira wa miguu. Kwa hiyo vyovyote vile ambavyo wanaweza akasema, mimi navipokea. Sometime unawezekana akaongea vitu vya pointi nikaelewa, lakini ukitukana mimi napokea tu kama ambavyo wewe ulikuwa umekusudia. Cha kumalizia cha mwisho, nini kiongezwe sasa kwenye VAR yetu? Maana naona kuna muda marefari kama vile wanachukua muda mrefu sana kufanya maamuzi. Yes, ni swali zuri sana Beni, kwa sababu kama umeshuhudia VAR kwa maana ya video supporting ambayo inaitwa football video support, ambayo ni mtoto wa VAR, maana kazaliwa kwenye mawazo ya VAR ili kupata urahisi katika mazingira ambayo yanaweza kuaccommodate, kwa maana mazingira kama ligi zetu ambazo hazina pesa kubwa, basi ile nafaa sana. Mimi nasema ni kitu kizuri ambacho kimeongeza value na kupunguza malalamiko ya waamuzi. Sometimes muamuzi au kibendera anaweza kufanya tukio ambalo ukasema mbona sielewi limefanyika hivi, lakini ukimpa nafasi ya kwenda kuangalia, akikosea kikanuni unajua kabisa hawa hawajui. Lakini tumeona baadhi ya matukio yametokea, ikiwemo kadi nyekundu ya kwanza imetokea, kuna penalti za kwanza imetokea upande wa Azam, kuna tukio la kwanza ambalo lilitokea wakicheza Dodoma Jiji na Pamba, umeelewa, ambalo pia linaonekana kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa tuendelee kujifunza. Yani kama mfumo umeanza ni mpya umeanza, lazima kutakuwa na changamoto ambazo nimeziona ni kwenye VS, changamoto ambazo nimeziona kwenye VS, bado hawa waamuzi bado hajapewa semina bado hajapata. Naona wanapata maelekezo sana kwa wale ambao wanasimamia hizo VS, ndio maana utakuta wanaenda yani baada ya kuangalia kwenye screen yao wanaenda kuchungulia screen ambayo kasimamia yupo nao mwongozaji, maana yake naanza kuelekezwa. Alafu nategemea sana kamera za Azam ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuonyesha mchezo. Hatuna kamera ambazo zinaonyesha mistari ya uwanja wenyewe. Kuna haja ya kuongeza hivyo vitu ili kupunguza. Mfano kuna engo zingine hazionekani za VS. Mfano kadi nyekundu ambayo ameipata Duchu,
Ukiniambia kama kuna video clear imeonekana, inaonekana kweli ameinua mguu, anaonekana kwa nyuma mguu unaonekana, lakini ukija kuangalia kwa mbele unaonekana kama hajamgusa hivi, kama amemgusa hivi, haionekani vizuri. Alafu hakuna kile kitu ambacho kimeonyesha clear picha. Kwa hiyo yote katika yote ni teknoloji nzuri ambayo mimi naiunga mkono, lakini changamoto bado ni nyingi ambazo zinatakiwa kuanza kusolviwa, hasa kwa uongozi ambao umekubali kututumia hii teknoloji. Waanze kuboresha sasa kwamba hiki ni changamoto, hii ni changamoto, tuiongeze. Mimi napongeza sana bodi ya ligi pamoja na TFF kuingiza mfumo huu wa video supporting. Unapunguza malalamiko, unapunguza sintofahamu, kwa sababu kama sintofahamu inarekebisha pale pale uwanjani, watu wanatoka hata kama hujakubali kwa 100% kama iko sahihi, lakini imechukuliwa hatua. Kwa ni jambo zuri ambalo limefanyika. Mimi binafsi naliunga mkono, lakini challenge zipo kwa maana elimu inaonekana kwa waamuzi hawana, inaonekana pia yani matukio kuonekana hayaonekani katika kiwango cha juu sana. Kwa hiyo kuna haja ya kuviongeza hivyo vitu.